swala la bandari Tanzania, nakubaliana na serikali kutafuta kampuni binafsi ili ziboreshe bandari zetu na hatimaye tuweze kuingia katika ushindani na bandari zinazotuzunguka ikiwepo ya Mombasa na ile ya South Africa. Ninyi mnaopinga, hebu nipeni hoja yenu hasa ni nini? Mnapinga kwa sababu kampuni inatoka katika nchi za Uarabuni au mnapinga kwa sababu rais wetu ni Muislamu na Mkataba ameingia na kampuni kutoka nchi za Kiarabu, au mnapinga tu kwa sababu ya kupinga? Wengine wanadhani kwamba bandari imeuzwa. Lakini mimi ninavyoelewa bandari haijauzwa, sema tu Tanzania tumeingia mkataba na kampuni binafsi kutoka Dubai itusaidie kuboresha bandari zetu. Sasa kuondoa utata huu, naiomba pia serikali ichapishe ule mkataba kwenye magazeti yote Tanzania na redio ili wa Tanzania tuone huo mkataba, tuangalie kama kuna vitu vya kurekebisha ili tuwe na mkataba ambao pande zote zina win-win situation. Kwa nini nasema win-win situation? Kwa sababu bandari ni yetu Tanzania, na wale ni wafanyabiashara ambao pia hawatataka kufanya biashara ya hasara. Kwa hiyo nchi yetu, tuangalie katika ule mkataba, je, huyu mwekezaji anakuja kuwekeza achukue chake kidogo na sisi tuchukue kingi na baadaye tubakiwe na bandari yetu ikiwa imeboreshwa, au mwekezaji anataka kutuingiza mjini? Hayo ni mambo ya kuangalia tu ya kibiashara. Lakini ukisema tu bora tubaki na bandari duni mradi itwe ni yetu na hatujaingia ubia na mtu yeyote, hayo ni mawazo yaliyopitwa na wakati, ya zamani sana. Mawazo yale ya kusema siasa ya ujamaa na kujitegemea. Dunia hii huwezi kujitegemea wewe binafsi. Serikali inategemea mikopo, watu binafsi pia wanategemea mikopo ya benki ili waweze kuendelea. Kwa hiyo lazima, kuliko kusema unabaki na kile chako tu alafu hakiendelei, tubaki na bandari duni ambaye haitusaidii, bora tuingie ubia na kampuni kutoka popote. Maana ukisema wasipewe Waarabu, wakipewa Wachina au Wamarekani, kitu ni kile kile. Ni mimi mchungaji Faustini.